Familia ni nguzo moja ya kijamii. Kutoelewana kunapotokea hasa kutoka kwa wazazi, jambo la busara huwa kutatua wakiwa wawili bila kuwahuzisha watoto. Lakini video moja inayoenea kwenye mitandao ya kijamii imewashangaza wengi. Kabla ni kujuze mengi kuhusiana na video hiyo na jinsi wa Kenya walivyosema kuihusu, tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya Ban TV kisha ufinye notification bell. Video moja inayoenea kwenye mitandao ya kijamii imeweza kuwashangaza wengi. Kwenye video hiyo, mama mzazi wa watoto alikuwa akimpigia kelele baba watoto kutokana na kile alichodai ni mume kuwa na mke mwingine. Mama huyu alizungumzia masuala ya ndani, hasa tendo la ndoa, jambo ambalo halikupokelewa vyema na Wakenya wengi. Naye mume alisema bibi yake amekuwa akidai anaenda kanisani ila amekuwa akienda kupatana na wanaume pamoja na kunywa pombe. Watoto wa familia hii walionekana kumpa sapoti baba ambaye hakuwa akizungumza sana wakati wa kisa hicho. Watoto hawa walikuwa wakimsihi mama yao akimie. Baada ya video hiyo, hizi hapa ni baadhi ya jumbe toka kwa Wakenya. Mwisho, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Tafadhali subscribe na ufinye notification bell na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu toka hapa Ban TV bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaru ya Kongo.